Baba, najua ni jinsi gani unajisikia vibaya Lazak alivyokutukana jana kwa ndo maneno machafu. Lakini baba, nilikuwa naomba msamehe tu rafiki yangu. Mimi najua sio dhamira yake. Bali ninakosea tu. Mwanangu. Nakuombea kwa Mungu. Hekima ulionayo idumu. Iwe hivyo hivyo wala sibadiliki. Hapa napofikiria, nilikuwa nafikiria wewe jinsi ya kumsamehe Lazak. Ila mimi nimeshamsamehe yeye Lazak pamoja na mama yake. Umenisikia mwanangu? Nashukuru baba kumsamehe rafiki yangu. Ah, sawa mwanangu. Sawa. Salamu. Lakini mama. Niambia mwanangu. Unaniambia kutengeneza chuki kwa watu ambao hawastahili hata kuchukiwa. Wina na baba yake, mbona ni watu wazuri tu? Haina sababu yoyote kabisa ya kuwachukia. Kwa nini usiwapende? Wewe, unataka kunifanya kichwa nyeti? Mimi nijua unaniambia kitu cha maana sana ulivyokuja alafu mama, sio vipi? Ninachokuambia nisikilize. Tena hizo nta zako za kwenye masikio zibandue. Sitaki mazoea na baba Wina na Wina mwenyewe. Umenielewa? Kwani hivi wewe ukiacha urafiki na Wina pamoja na baba yake, pungufu kwako kubwa kabisa ni nini? Kinacho kupelekea mpaka uwe unasikitika, umetoka huko utokako, mimi najua unaniambia kitu cha maana mwanangu, unakuja kuniambia mambo ya utumbo utumbo, Wina baba, Wina baba, wapi na wewe? Eh? Mama. Kwa nini? Mbona wale watu, mbona ni watu wazuri tu? Mama, kumbuka hata ile siku ulikuwa unaumwa. Babake Wina ndio alikuwa wa kwanza kukusaidia wewe. Ilikuwa ingekuwa mimi tu ningeshindwa kukusaidia. Hata kama Razaki, hata kama ile ni kwa mpango wa Mungu tu kunisaidia yeye. Unielewa? Sasa ninachokwambia nisikilize kwa makini. Tena uo utandu wako na nta zako za kwenye masikio uzibandue. Ninachokwambia ni marufuku, msimamo wangu uko pale pale. Marufuku na sitaki na sihitaji wewe kufanya urafiki na Wina pamoja na babake. Umenielewa? Umenielewa? Lakini mama. Hakuna cha lakini. Kwanza toka. Toka. Bakwe. Mama. Siwezi kumchukia Wina wala baba yake. Fanya uwezavyo. Nini? Wala zaki wewe. Lazaki, ndo nimemaliza. Mwenye insani wa kunisaidia. Sasa ni tabani siwezi jinyanyua. Mwenye insani wa thank you.
Njoo mwanangu. Umelala mwanangu? Nilikuwa nimepumzika kidogo. Wewe na yuko wapi? Mimi natakuwa nenda kucheza wala jali. Ah, basi nilikuwa nimemtaka chakula ka. Mama. Bona nilikuwa nimeshamwandalia. Ah. Hata kama umemwandalia, lakini na mimi ni bibi yake na stahili kumwandalia chakula. Usijali chukua tu baba. Haya asante. Haya baba. Ah. Sawa. Oh yeah.
Mina dadangu, najua ni kiasi gani unaumia kuondokewa na baba yako. Hata mimi pia naumia, tena naumia sana. Lakini Wina, kukaa huku peke yako hakusaidii kitu. Ninachokuomba Wina, ondoa mawazo na uishi kwa furaha na amani. Naamini kabisa riziki yako iko bado. Napenda sana baba angu. Naendale kwa msaada angu. Hivyo sidhani kama nitapata msaada popote. Usiseme hivyo Wina. Wewe kwa sasa ni kama dada angu. Na kuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega. Na tutaishi yote nyumbani. Asante Lazaro. Vitu vingi ninakosa na familia. Marafiki wananitoka na potezea. Ila siyo wewe siwezi. Oh yeah. Mapenzi yako kwangu tiba na jiponea. Kuwa nawe minaringa na hidekea. Naomba kuhifadhi Mwenyezi. Hiso yangu ni ya Wina. Ya Wina? Lakini mama sio yangu ni ya Wina bwana. Ushamtanguliza kwa kuzimu. Kodi yangu wa nyumba nani analinipa? Au utabadilisha urete mwingine. Maana kwa mambo hayo ni hodari. Mama! Kwa na Sara basi. Hivi kumbe ni kweli watu wachafu wao wanatabia kujivika nguo safi. Kwa mwonekano wako mama wewe ni msafi. Lakini kumbe ni mchafu kilo. Umeanza kuota makucha eti? Unanitolea makucha mimi. Mama nimechoka. Tena nimechoka kuvumilia. Shetani gani usiokuwa na haya wewe? Hivi kweli ni mwanamke gani usiyejiheshimu? Mama umezaa kweli wewe? Kimya!
wa kunitusi mimi. Ndio njano hii. Sasa ninakwambia hivi, kachukue matakataka yako na madaso daso yako, uondoke nyumbani kwangu. Ujanichangia jiwe wala mchanga. Toka. Kachukua kisha chako. Unataka kunipanda kichwani. Anaondoka. Ila jua milima haikutani. Binadamu ndio tunakutana. Na siku tukikutana usinitambue wala kuniongelesha. Ebden, nenda.